tumetuandalia, lakini kubwa zaidi, asante kwa kuchagua kama gumzo za kuaminika. Lakini kabla nikupashe matukio na matokeo ya siku, kwanza tupate yaliyomo. Mashindano ya tamasha la kitaifa ya drama na filamu yang'oa nanga. Nayo teknolojia na mfumo wa CBC yazidi kukuza vipaji. Na michezoni, mshike wa mchezo wa magongo washika kasi mitandaoni kwa waka wa vijembe. Mtazamaji, na kwenye gumzo letu kuu la leo ni je, teknolojia na mfumo wa CBC umesaidia vipi katika kukuza vipaji? Nisukumia hapa kwa 2233 ukianza na neno Mas TV. Mtazamaji, leo studioni sipo peke yangu, nimebarikiwa kuwa na mwenzangu Peter Luganje. Karibu katika gumzo kamili. Mimi ni Asuta Tumaini. Mashindano ya tamasha la kitaifa ya drama na filamu yang'oa nanga. Hafla hiyo inafanyika hivi sasa katika shule ya upili ya Menengai katika kaunti ya Nakuru. Taasisi, vyuo vya kati, vyuo anuai na vyuo vya kifundi ni miongoni mwa wanaoshiriki. Vipengele ambavyo vitangaziwa ni mashairi, densi na maigizo, huku waigizaji wakionyesha ubunifu na vipaji vyao mbele ya jopo la majaji. Na mtazamaji, nikwambie kwenye maonyesho yaliyofanyika katika mashindano ya kikanda yalizua gumzo kubwa sana mitandaoni, na sasa wapenzi wa filamu na drama wana hamu ya kuona ni kipi kitakachofanyika kwenye mashindano ya kitaifa. Labda kwa nani nikuulize, matokeo yalikuwa yapi kule katika mashindano ya kikanda? Mashindano ya kikanda matokeo yalikuwa mema. Kuna wale waliofurahia, kuna wale waliohuzunika, kuna wale waliolia. Na hii yote ni sababu ya mtu mmoja tu. Anaitwa Butwa. Watu walipigwa na Butwa. Kweli. Mtazamaji, tusonge mbele ambapo teknolojia imeleta mabadiliko katika sekta mbalimbali, ikiwemo mfumo mpya wa CBC ambao unazidi kukuza vipaji vya wanafunzi. Na mwenzangu hapa Luganje aliweza kufanya mahojiano na mwanafunzi mmoja kwa jina Karot ambaye alishinda mhamasishaji bora wa mwaka wa 2025 kutoka shule ya sekondari. Luganje, naona ulienda kule. Ulifanikiwa kukuletea nini Luganje? Niliweza kupata kanda ya Karot. Ila nilikuwa nimekasirika sana. Mbona mkubwa wangu alitume sipo njaa wakati mimi mwenyewe nipo njaa. Ila tuliweza kuongea na Karot, tukapiga gumzo na yeye, na haya ndio aliweza kusema. Kwa majina naitwa Karot Ford na mimi ndio mshindi wa TikTok Influencer 2025. Kwangu mimi TikTok imenisaidia sana kukuza kipaji changu cha uigizaji, na pia kwa kupitia mfumo wa CBC na walimu wenzangu niliweza kugundua talanta yangu na mapema, na nikaweza kujua ni nini ambacho kinahitajika katika hii industry ya uigizaji. Na pia niliweza kuhamasisha wanafunzi wenzangu ambao tuko nao katika huu mfumo wa CBC kuweza kujijua na kujitambua na kujua ni nini ambacho wanataka kufanya na talanta zao. Naam. Kama unavyoona Karot ni mwenye furaha bashasha ikiwa ameweza kushinda ile tuzo. Na kabla kusahau, aliweza pia kupokezwa shilingi milioni 3 kilichofaishwa na kuwa tuzo hizo pamoja na tuzo ambayo imeweza kurembeshwa na dhahabu. Umesema milioni 3. Milioni 3. Pesa taslimu za Kenya. Milioni 3 zile ukapewa wewe kwenye umri wa Karot, ungezifanya nini? Mimi ice cream. Ice cream. Ice cream. Sasa haya ndio matunda ya CBC. Na naomba tuelekee michezoni. Mashindano ya drama yameng'oa nanga wiki hii, nayo mashindano ya michezo ya Ketisa yaliweza kutia nanga wiki iliyopita, na Luganje napata taarifa kwamba wana KMC waliweza kuwabwaga wapinzani wao wa jadi. Na pale mtandaoni naona kumechacha, kumepamba moto, kumewaka. Kuna nini? Acha nikwambia Suta, siku ya nyani kukufa miti yote huteleza. Na basi baada ya shule ama taasisi ya KMC kuicharaza majina refu kwa kuwa wamekuwa wapinzani tangu jadi, na hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa taasisi ya KMC kuicharaza majina refu, na mashabiki wa KMC walikuwa na furaha tena sana. Na acha nikwambie, mambo yalizuka mitandaoni kukawaka, na mambo yanazidi kuwa ya furaha sasa. Labda nikuulize kama zile cheche ziko pale mitandaoni ni kubwa hivi, pale uwanjani au michezoni mashabiki au wachezaji walikuwa vipi? Nilikuwa pale uwanjani, niliangalia ile hali ilikuwa pale, hali ilikuwa furaha, mashabiki walikuwa na tabasamu, na kale kampira kalitoka na gongo huku na kule, lakini jambo ni moja tu. Wana maji marefu waligongewa sana. Umesema waligongewa? Mchezo wa magongo. Labda usipote kwenye muktadha. Labda nilizo swali
hakutakuwa na uadiliano wote. Asante. Hata wewe mwenyewe unajua what happens in Las Vegas stays in Las Vegas. Kwa hivyo sioni kama italeta shamba ama nini pale, sioni. Mtazamaji, wanasema ngoma inapogongwa sana huenda ikapasuka. Gumzo hilo la michezoni la tukamilishia gumzo letu la leo, lakini kabla tuondoke, ruhusu tusome jumbe 2-3 kutokana na gumzo letu la leo la je, teknolojia na mfumo wa CBC umesaidia vipi katika kukuza vipaji? Na naona kama Usiani Creatives anasema CBC na teknolojia ni mchanganyiko bomba. Nilishuhudia na ushindi wa Kadot kanionyesha hapo ubunifu hauna mipaka. Labda Luganje tusomee ya pili. Na tukiangalia hivi naona Aketa labda anasema Nakuru kuna ng'ara. CBC sio maneno tu, ila kupitia drama na teknolojia wanafunzi pia wameweza kutufundisha sisi wazazi. Jambo zuri sana kuona kwa wanafunzi wa CBC sasa hivi wanaweza kuwafundisha wazazi wao pia mambo ambayo hayawahi. Mtazamaji, kufikia hapo mimi na Luganje hatuna tunani, hata tukiulizwa hatuungabi. Labda tukuache na wasia unaosema kwamba maisha ni safari, na safari hii ndefu ni safari yenye changamoto na fursa. Unapoanguka, simama, jikaze na usonge mbele, kwa sababu wewe una fursa ya kuwa bora kuliko jana. Mimi ni Assumpta Tumaini na mimi ni Peter Luganje.